Why is she doing the face of that monkey? She put your shit on the face of the buffalo. Si jokes by then niliona nakimbia niliona there's a unaona hippo unaona kisumu unaona kisumu hippo hippo point nilipotanga mlane mbio kitu inakimbia usioni akiwa na nini akiwa na hiyo boat fish kama maji na Hey man. I see so many hairs on the nose. I think so.